Jambo mtazamaji, natumai mko salama. Karibu katika somo letu la leo, Kiswahili kidato cha nne, kipindi cha pili. Mada kuu ni kuandika. Somo letu ni barua rasmi, na mimi ni mwalimu wenu Sera Wamaitha. Mwanzo tutaanza na lengo ama shabaha la somo letu, kwamba kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze: moja, kufanua sehemu muhimu za insha; pili, kufikia mwisho wa kipindi mwanafunzi aweze kuandika barua rasmi kwa mtiririko mzuri. Katika barua rasmi kuna muundo wa barua rasmi. Sehemu ya anwani kuna marejeleo, mtaja wa mwanzo na mada, utangulizi, mwili na hitimisho. Barua rasmi ni barua zipi? Hizi ni aina za barua ambazo huandikwa kwa nia ya kuwasilisha ujumbe rasmi ama ujumbe wa kiofisi. Kwanza na sehemu ya anwani. Barua rasmi ina anwani mbili. Anwani ya kwanza ni ya mwandishi, na huandikwa juu ya karatasi, mkono wa kulia, na ufuata na tarehe chini yake. Kisha andika anwani ya mwandishi, unaruka mstari moja ni uandike tarehe chini yake. Anwani ya pili ni ya mwandikiwa, kuandikwa kwenye mkono wa kushoto pambizoni chini ya anwani ya mwandishi. Tuangalie mfano wa anwani. Tuna mtindo wa wima na kuna mtindo wa mshazari. Hiyo mtindo wa wima, anwani yako iko wima, yani shule ya upili ya Ndia, sanduku la posta Ndia, tarehe. Anwani ya mwandikiwa, meneja msaidizi, kiwanda cha vinywaji baridi, sanduku la posta Nairobi. Huo mfano wa mtindo wa wima. Kisha tuko na mtindo wa mshazari, shule ya upili, yani maneno yamepangwa kwa mshazari kama ilivyo hapo. Anwani ya mwandishi. Tena kwa sehemu nyingine ni ya marejeleo. Namba hii ni nambari ya kumbukumbu ya barua hiyo. Kutaja jina la ofisi, jina la faili iliyohifadhiwa barua hiyo na kadhalika. Huandikwa kwa kufupishwa. Huandikwa chini ya tarehe ya barua, upande wa kushoto kabla ya anwani ya mwandikiwa. Kwa hivyo kisha andika barua ya anwani ya mwandishi, baada ya kuandika tarehe ndio tunaandika marejeleo hapo. Mfano marejeleo ni kama unaandika kwa ufupi nambari iliyoko hapo. So mfano tuliopewa hapa. Sehemu nyingine ni mtaja wa mwanzo, huandikwa chini ya anwani ya mwandikiwa na huanza pambizoni. Mtajo huandikwa chini ya anwani ya mwandikiwa na huanza pambizoni. Shamaliza anwani ya mwandikiwa. Mwanzo niza kuwa kwa bwana au bibi, kwa profesa, kwa daktari, kwa mwalimu, na huandikwa chini ya anwani ya mwandikiwa. Sehemu hii nyingine ni sehemu ya mada. Mada, baada ya mtajo mada hufuata. Mada hutanguliwa na neno ambalo hudokeza lengo, na huandikwa kwa mkato likifuatwa na mada yenyewe. Kwa mfano, inaweza kuwa ni kuhusu, inaweza kuwa ni kumbukumbu, inaweza kuwa ni mintarafu. Mfano wa mada mintarafu unaandika kwa kifupi. Ombi la kazi ya walimu unaandika kwa herufi kubwa, kisha unapigia mstari. Sehemu nyingine ni utangulizi. Kwanza kwa ujumbe mkuu. Wanaotumiwa wana shughuli nyingi, kwa hivyo ni vyema kwenda moja kwa moja kwa shughuli muhimu. Unaanza kama ilivyo kwa barua ya kirafiki, unaanza kwa salamu, kwa kuwa mko na uhusiano wa udugu na mwenye unaandikia. Lakini barua rasmi unaenda moja kwa moja kwenye ujumbe mkuu, kwa kuwa unaandikiwa na shughuli nyingi. Kwa hivyo ni vyema kwenda moja kwa moja kwa shughuli muhimu.
Sehemu nyingine ni mwili. Hapa ndipo tunafanua ujumbe mkuu moja kwa moja. Lugha ya heshima, lugha sanifu, lugha rasmi na isiyo na misimu ndio hutumika. Yaani iliyo rahisi kueleweka. Tumie lugha heshima, lugha sanifu, rasmi na usitumie isiyo na misimu ili iwe rahisi kueleweka. Kwa kawaida nafsi ya kwanza umoja hutumika pamoja na wakati uliopo. Sehemu ya mwisho ni hitimisho. Barua rasmi huwa na hitimisho maalum lililo na jina sahihi ya mwandishi na cheo chake. Lazima ikuwe na jina sahihi ya mwandishi na cheo chake. Kwa mfano, kuna wako mwaminifu, sahihi, jina lake Edwin Wafula na cheo chake ni mkurugenzi wa elimu. Kwa hivyo huo ndio muundo wa barua rasmi. Tukifuata, natumai tukizafuata mtindo huo wa ama muundo huo wa barua rasmi, tuna uwezo wa kuandika barua yoyote rasmi. Na swali ama zoezi hapa. Wewe ni mwalimu mkuu, mwandikie barua ya mapendekezo mwanafunzi wako anayenuia kujiunga na chuo kikuu nje ya nchi. Wewe ni mwalimu mkuu, mwandikie barua ya mapendekezo mwanafunzi wako anayenuia kujiunga na chuo kikuu nje ya nchi. Kwa marejeleo zaidi kuhusu barua uandishi wa barua rasmi, waweza kurejelea kitabu cha Kiswahili Kitukuzwe, kitabu cha mwanafunzi KLB, kidato cha 4, toleo la 3. Iwapo una swali, pendekezo lolote ama maoni, waweza kutumia ujumbe kwenye nambari iliyopo kwenye runinga. Vile vile waweza tupata kwenye mtandao Elimu TV. Shukran kwa kujiunga nasi.